Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna habari hapa ambayo tumekutana nayo kuhusiana na lifestyle ya binti ambaye alishawahi kudate na Diamond Platnumz. Huyo anaitwa Rita. Sasa basi watu wamekuwa wakijiuliza kwamba tunafahamu kwamba Diamond bwana amekuwa akifanya kazi na warembo wengi, lakini wengine ndo kama hivi anaanzisha nao mahusiano. Sasa kuhusiana na huyu bibie Rita, watu wamekuwa wakijiuliza, je, huyu Rita ni wakishua? Kwao hela ipo? Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, tumeona warembo wengi sana wanaofanya kazi na Diamond Platnumz wakimaliza kupita na upepo wa star huyo wanafungua biashara au wanakuwa mabalozi wa makampuni fulani, kwa sababu tayari Diamond amekuwa ameshawatengenezea attention ya kufuatiliwa na watu. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mrembo Rita. Amepita na upepo wa Diamond Platnumz, baada ya hapo amekausha kimya. Hatuoni biashara yoyote ile aliyoianzisha. Bila shaka makampuni mengi sana yalikuwa yakimtafuta Rita ili awe balozi wao, lakini baada ya sakata lake na Diamond Platnumz, lakini hatuoni Rita akifanya ubalozi wa kampuni yeyote. Nina uhakika media nyingi pia zitakuwa zimemtafuta Rita kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, lakini hatujamuona Rita kwenye media yoyote ile. Rita ameonekana kula vyakula vya gharama sana. Tumekuwa tukishuhudia akiwa na posti vyakula hivyo kwenye kurasa wake wa Instagram. Je, haya yote tunaweza kuamini kwamba Rita ni binti wa kishua? Yani kwao hela ipo, hana njaa kama warembo wengine waliopita na upepo wa Diamond Platnumz baada ya kupata umaarufu kuhusiana na mahusiano waliokuwa nayo? Binafsi naweza kusema kwamba huenda Rita ni binti wa kishua, kwa sababu hata Diamond Platnumz pia alipokataa kulipa kodi binti wa watu hakupata tabu kabisa, akaachana naye akaendelea na maisha yake. Umeona bwana. So hiyo ndio contradiction ambayo watu wa mitandao wamekuwa wakijiuliza kwamba je, Rita, tunaona kwamba wasichana wengi sana ambao of course wamedate na Diamond Platnumz wamepata maarufu, wamepata followers, wamepata attention, then wakaruka chap kuanza kufanya brand deals, kuanzisha biashara zao na maisha yanaenda. Lakini kwa upande wa huyu bidada kweli tumeona hakuna biashara, hakuna interview ambayo amefanya, hakuna hata ile brand deal yoyote ile ambayo yeye, ubalozi wa kampuni yoyote ile au bidhaa yoyote ile hapa town. So watu wanahisi labda huyu binti ni wakishua. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba huyu binti ni wakishua ndio maana hana heka hizo za kutafuta pesa kupitia umaarufu aliopata baada ya kudate na Diamond? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.